iwezekanavyo. Sisi tumemsaidia gavana, alisema anahitaji wafadhili. Wafadhili hawezi kuja bila sheria. Sisi bungeni na kina mheshimiwa Mwambi tukang'ang'ana tukapitisha sheria. Hiyo sheria ndio maana leo mnaona USAID stawi kwa kuapa kuja kuwapatia mradi wa maji. Sawa sawa. Lingine ningeomba. Hizi mambo mnasikia zinaendelea kwa mtandao, yote ni mambo ya uongo. Mwaweni kwa na Andrew ashindilo kura 2022. Mwaweni huu. Sasa hao ndio wanakuja na vichochezi kupiganisha governor na sisi. Wanasema MCAs wanataka kuimpeach governor. Sisi tuimpeach governor kwa nini? Si nyinyi ndio mlichagua governor? Kwa nini sisi tumuimpeach? Haya ni mambo ya uongo. Hakuna impeachment ya governor na haitakuwa. Governor mali huko chapa kazi paka 2027, fanyia wananchi kazi. Na wakati tunazidi kuwafanyia kazi, hawa wananchi watakurudisha. Hii maji leo mwanzo mwaletea, hawa wananchi watakupigia kura. Vile vile mheshimiwa Mwambi, tunashirikiana kule bungeni pamoja na serikali ya governor. Tunachapa kazi. Sisi hatutasikiza makelele za watu. Sasa, kwa hivyo mkiona kwa mitandao yale mnajua ni uongo, hata wengine waambieni. Kura ndio msema kweli. Kama mtu alishindwa akae kando, angoje wakati wa kura, wakati wake utafika. Kama governor amefanya kazi, mtampa kura. Kama sisi tumefanya kazi, mtafanya nini? Mtatupatia kura. Kwa hivyo mambo ya mtandao hatutaki kusikia. Hizo mambo ya kusema milioni 700 zimepotea. Hakuna milioni 700 zimepotea. Hayo ni madai ya uongo, na sisi kama MCAs pale tunajua ni nini kinaendelea. Si mmeona hata kwa mtandao vile governor amesema? Jana imesemekana MCAs 22 walikuwa mahali wanakutana wakipanga mambo ya kutoa governor. Hayo ni madai ya uongo. Hakuna kitu kama hiyo. Governor, lala usingizi wako, fanyia wananchi kazi. Na sisi kwa neema ya Mwenyezi Mungu atupatie uzima, tuchapie wananchi kazi, mbarikiwe. Suluhu gavana ameng'ang'ana, akang'ang'ana, mpaka sasa hivi tunaloto maji. Sasa ni wajibu wenu nyinyi mshikilie gavana, si ndio? Ile mradi ameleta, mkishirikiana na viongozi wameleta mradi, mwashikilie. Kama ni kazi zimetokea, mpewe mfanye kwa haraka, mshirikiane. Hata ikiwezekana, kuna mambo yanatoka msaragabu, si unajua hizi nguvu kazi. At least kuna pale mahali pataistahili, mnafanya ili mpate maji, ili maskini wa maji utuondokee, si ndio? Maji yamekuwa ni kidonda sugu, hata huko kwetu ndio hivyo. Lakini nashukuru Mungu kwa juhudi za governor. Kwanzia hata jana, leo tulikuwa na kikao ni ajili ya maji, kwa sababu maji ndio ugonjwa wetu tuko nao, Taita Taveta yetu. Sasa nafikiri imefika wakati huo ugonjwa uishe, wananchi wapate maji, watu tuoge, tung'are, si ndio? Asante sana na Mungu awabariki sana. Hii mambo ambayo tunasema sahihi, uongozi hapa hivyo wamekaa miaka mingapi? Miaka mingapi? Sio yote. Tangu tupate ugatuzi, gavana huyu ameingia miaka miwili haijapita. Ndani ya miaka miwili maendeleo kama haya tunapata? Mimi nyingine mnahitaji? Mimi nyingine mnahitaji? Nyinyi tushikane. Ile kitu tunasema Mtaita Mtaveta ni mtu mmoja. Juzi nilikuwa Taveta, nimeenda hapo, naenda Vupe, nilikuwa nadhania niko mbali, enienda kitu kumfasha kidogo, eh? Baada tunangangana ngangana kuongeza, utaangalia unaona huyu ni dada yangu yuko hapa. Kwa hiyo sisi sote Wasagala wa nini ni kitu kimoja. Na yule mtu ametuongoza na natupatie huo umoja ni gavana wetu. Gavana wetu tumshike, tuwe kitu kimoja na tuwe na umoja. Jambo nilikuwa tunajaribu yani kupata msaada kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo hasa nashukuru uongozi wa mzee governor, mshikano mzuri pamoja na county assembly, pamoja hata na washikadau ambao tuko nao sasa hivi, ama wafadhili ambao tuko nao ambao ni state stawi, kwa kukubali kuangazia mradi huu na kuboresha zaidi ili wananchi wa sehemu hii ya Sagala upande wa Talionika wapate huduma ambayo ni bora.